Nuru Okonga, classmate wa mtoto wangu. Nuru, ukipata max 150, itatembea uchi. Nuru Okonga, wewe candidate wa 2023, classmate wa mtoto wangu. Umekuwa ukinyambia mtoto wangu. Kipi? Umenyambia mtoto wangu wa kilasi mkifanya na yeye mtihani. Hata unamziba na hizi univigilator. Hata results hazijatoka za mtihani. Mtu mrefu. Hatujui kama umepata 200 and above ama mtoto wangu amekushinda. Wewe pia uko na haki ya kusimama tunatusi rais. Atakuwa mshindi. Afula mshindi. Nuru Okonga hata ufanye mtihani 2025. My friend. Wewe bado ni mjinga. Fala. Na sisi tunakuambia kama watetezi wa serikali. Nuru Okonga, wewe ni mjinga. Ngoje upate results zako uone kama unaenda secondary school ama. Utaka na kushukuru government ya Ruto, kama sisi kama watetezi wa serikali tutaambia Ruto akupatie bursary. Tutakupatia bursary usome free. Nuru Okonga, bursary yako inatengenezwa. Utasoma from form 1 to form 4 for free. Yo wendo usimame yo kitu huko western huko kwenye. Kwa watu wajinga. Huko hata ukienda utashindwa juu. Wawezi pea mtu ajasoma kitu. Hata baba akushike mkono, hakuna mahali unaenda. Nuru Okonga. Wewe ni mjinga, wewe ni mjinga kabisa. Bura kabisa Nuru Okonga, mwanamke. Nuru, Nuru. Nasikia wewe ni Nuru, lakini utajua kuna Nuru gizani. Nuru Okonga, mimi kama mavitu, mtetezi mkuu. Kijana wa Rigi G na kuambia hivi. Hakuna siku utasikia Mr. William Samoei Ruto akibishana na wewe. Na Nuru mimi nakueleza. Ukipata hata max. Nuru ukipata max. Nuru Okonga. Nuru ukipata max 150. 300 ni mingi my friend. Nuru ukipata max 150. Nuru. Ukipata max 150. Akujie zawadi. Wacha venye nakutolea shati. Nuru nitatembea uchi. Nuru natembea uchi. Utatoa hadi kofia. Nuru Okonga nitatembea uchi. Kila kitu. Ukipata max 150. Na mimi nakueleza Nuru Okonga, hiyo siku tutaenda maandamano ya furaha. Si maandamano ya kuvaa na kuiba na kufanya nini. Nuru Okonga, pata max 150 tukutambue. Na mimi nakwambia Nuru, wewe sahi ni kama last born kwa sababu umefanya mtihani na last born wetu. Wewe ni last born wetu kwa tetezo wa serikali. Umefanya mtihani na last born wangu na wangu pia. Nakwambia last born wetu akikushinda Nuru Okonga, toka kwa wangu. Tunatoa nguo, tunatembea uchi na tusiwai sikia. Sio kwa mimi. Hiyo mdomo yako na ulimi yako refu, Nuru. Ukiongelelea serikali ya William Samoei Ruto. Ukiwa na huyo ndugu yako amenyolewa na makasi, omosh wanao. Tumtoa kuweze. Jinga kabisa nyinyi. Na ni mavitu hapa. Eh, tumtoa kuweze kesi. Tumtoa kuweze kesi. Nikiadisia kitu kwa hiyo uliyopanga. Nuru Okonga, wewe ni kanga na utatoka vwese. Sisi hatuongeangi na manuru Okonga. Chenye tunajua ni Nuru gizani ya pasta nani? Nganga. Pasta nganga peke yake ndio tunajua. Nganga. Ama ya pasta pia usumwiru. Sawa. Hii manuru Okonga zingine tunajua ni manuru na makanga. Unasikia? Na tumengoja sana tuone max yako wewe. Eh. Wacha tutoke kwa Nuru Okonga. Hakuna vile mtu anaweza fanya mtihani na ndevu ashinde mtoto mwenye amekuwa shuleni since from class 1. Ni grade 1. Akuja mpaka grade 8 afanye exam na mzee amemea ndevu. Mzee mwenye alikuwa anamanga bibi yake kwa nyumba. Ndevu akona bibi na watoto 6. Mtu afanye hata homework. Mtu analipiwa lift kwenda Mombasa. Yeye ananga kitu. Homework ni package jeng. Huyu mzee hawezi shinda watoto wetu mtihani. Jakaranda na package jeng. Ati homework ni jakaranda na package jeng. Usiku. Nuru Okonga. Usiku. Wewe. Usiku wa manani. Ama ulidhani kuna mtihani ya Azimio. Hakuna mtihani ya Azimio ama ya UDA. Mtihani ya National Government. Peke yake.